we are moving away from this. This one now is like haibambi. Hii sasa hii haibambi vizuri. Ile sasa ina bamba joni hii. Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu. Kijana fumbi amenona round, wewe sijua tumbo ni wapi, mkongo ni wapi? Malumaluas. Tumefurahia sasa, hata tumeacha kulia, sasa tunasherehekea. Ni sherehe kubwa sana, hata wasiwezi kusema mengi. Thank you very much. Jina utaki? Leonardo Msula. Natoka Butere Mias. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda. Saa 9 ya usiku atucharara hapa kwetu. Tumepigishwa nduru usiku wote, atucharara. Tuko na stressi, tunasinda tutorokewa. Wape hiyo pombe yao, wakileo wakitapika ni shauri yao.